Mr. Wanaina ako wapi? Please karibu. Mama anasema nataka watoto waende shule na mama ana kazi. Sasa lazima tuwasaidie. Hawa watoto wale ambao wako primary school wacha waendroll hapa. Wakuje shule wote. Mambo yote wanahitaji mimi nitatoa. Alafu mama tutampatia kazi hapa. Kwa hii si unajua kupika? Eh? Sasa utajua wale wanapika kwa hizi kone. Sawa sawa. But kabla ya hiyo chukua hiyo, enda ununue chakula, watengeneze uniform. Sawa, asante. Pea huyu majina yako, mwende hivi nyuma. Haya jamini. Asanteni. Wapatie security. Tutamchunga, tutampatia security. Haya, wacheni niendelee. Unajua lazima tupendane na lazima tuangaliane. Najua ni wengi wanahitaji kazi. Najua kuna vijana wengi wako kwa dimanga. Polepole nitawapanga. Sawa sawa. Kuna wengine tumewaandika kazi kwa environment, jikoni, lazima iwak na kazi itakuja. Sawa sawa.